Thank you muno mwiroreri wa Gikuyu TV ni guthii na mbere na kwirorera tabarire no itu wendete ya urigitani na ngwiraga ne mana maceceni ni nyingi no indi ugachagura ceceni no itu ya Gikuyu TV na tutuike wa guthomithia ona gukumenyithia maingi megie mirimu ngurani thiini wa mwiri wa mundu na umuthi uria ngwithie turathi na mbere na kwirora muri tukiaririria uhoro wa murimu wa cancer ya nyondo twina ndagitari mutuma wa kuria Zambezi Hospital mwena wa South Sea na reke tuthie na mbere na kumenyithio uhoro wa murimu uyu wa cancer ya nyondo hihi no uthie na mbere na kundumira ndumiriri yaku thiini wa na mbere rathi na mbere guthie hau gu screen ni yaku ona ningi no undumire ngwirire thiini wa sorry thiini wa Facebook page yakwa ni Wanjeri wa Kariuki no thie nginya mwena ura wa Instagram na uthie wone Catherine Kariuki ni guthie na mbere na kunyandikira ndumiriri waku ciuria ciaku uria ngwirire ningi no utwire uhoro uria ungienda tukorwo tukiaririria muno muthenya twaririria uhoro wa cancer ya nyondo ningi hindi rucio kana muthenya ucio ungi ugukari ukunda twariririe kiki niki uregwa kiki murimu uriku ucio uraigwa ugikugia muno thiini wa mwiri waku kana uragia mundu wanyu na uria ngwirire ati gutire kindu kiega muno ta ugima mwega wa mwiri wina ugima mwega wa mwiri ni utongoria munene ugikorwo kirahira wi guku muhuro uyu wariwe na ugacokagiria Ngai ngatho ni gukorwo wina ugima mwega wa mwiri. Dr. Mutuma tumerudi na sasa nataka tuelezee kwa hizi dakika za mwisho tuelezee mtazamaji kuhusu labda ulisema kuna zile tulisema the risk factors tatu ni zile diet kuna weight na kuna reproductive system yake si ndio? Labda mambo tukiguzia mambo ya kilo sitasema weight labda unaweza elezea mtazamaji mambo ya weight ndio tukue tunaangalia labda mimi labda nikiniona hivyo labda niko na weight yenye inanifanya nikuwe at risk ya kupata saratani. So labda ueleze. Sana sitakai kuambia wanawake juu ya weight. Labda ni ile tutasema naked truth lazima mtazamaji ambie. Manake weight ile mzuri na siku hizi in fact tuna program wa weight management. Na weight management tunafanya kila siku kwa hospitali yetu. Manake watu wengi sana wanawake wengi sana wako na shida weight. Na unaona mwanamke ako na weight kama 90 kilograms, 80 kilograms, hiyo sio mzuri. Uzito ni shida sana. Sana inachangia saratani. Saratani inataka vitu mbili sana kwa mwili. Hata vitu mbili sana. Kwanza inataka sukari. The more sugar you take, the higher the chance. Inataka mafuta. Inapenda mafuta. The more fat you have, the more risk you have of getting cancer. Those are the two things. Hiyo ni vitu mbili ambao cancer inataka sana. Na ndio maana tunasema kwamba ni mzuri kuwa the recommended weight ama uzito ile mtu anataka kuwa ni around 70 kilograms. 70 kilograms, 75 is okay and 65 that's okay. The around 70 that's the recommended weight. Na unaona kwamba wanawake wengi sana wako na over 80 kilograms and wengi sana. Na the risk factor is because of the weight. Risk factor is cancer, obesity is a risk factor, the cancer of the breast and all other cancers. Na ndio maana unaanza kwamba chakula na obesity sinaligana. They are connected. Maana unaona kwamba siku hizi watu wanakula sana. Na ndio wanakuwa na weight mingi sana. Na chakula wanakula sana ni chakula ile refined. Unakula white rice, white chapati, white bread, white, everything white is not good. Unataka ukule brown chapati, brown rice, hiyo ndio mzuri. Na tunataka watu wakule mboga mingi sana, green vegetables, na wakule matunda. So you avoid refined food, and alafu unakula the original food, typical African food. Na ndio maana unaona saratani iko kwa wingi hapa Kenya kwa sababu hatukuli ile chakula ya Mwafrika. Chakula Mwafrika asubuhi ilikuwa ile chakula imebaki jioni. Na asubuhi wanakula waru, wanakula nduma ngwashe in the morning. Siku hizi bakuli wanakula chapati, mandasi, mahamri, kaimati kila siku. Hiyo sio mzuri, na chips hiyo sio chakula mzuri. Na ndio maana wana saratani kwa wingi sana, manake tumeacha ile chakula Mwafrika tukaanza kukula ile chakula ya western countries. Na ndio maana saratani imekuja. Kumbuka nimesema kwamba saratani iko wingi in the western countries more than Kenya by far. And that's kwa sababu because of the diet. Na ndio maana unaona kwamba
ile chakula tukikula na sana tunakula chakula tunakula chips na nyama, especially red meat, sausages, red meat, that's not good. Na ndio maana unakwamba saratani kwa wingi kwa wanawake, manake mwanamke akimaliza college anakula chips kila siku, kuku kila siku, chapati kila siku, sasa akuli githeri. Traditional food is the best for us to prevent from getting cancers. So diet is very important. And vegetables, watu hawataki kukula vegetables, hawataki, wanataka nyama, wanataka sausages, hiyo ndio wanataka. Hiyo ndio inachangia sana watu kuwa na saratani. Na ndio maana ni mzuri watu waanze kujiuliza nitafanya nini. Kumbuka kwamba saratani tunaangalia kwa watu, kwa population, sio kwa mtu mmoja. Na ni kwa sababu tunasema kwamba ni mzuri mtu ajiangalie yeye mwenyewe, mimi nafanya namna gani, ni reduce the chances, the risk factors. Sio kumaliza, uwezi kumaliza the risk factors, kanza uwezi kumaliza, hata ukitaka uwezi, manake risk factors iko everywhere. Na ndio maana you try to reduce the risk factors by eating the correct type of food. Na siku hizi tunasema kwamba kuna fasting. Unajua saratani inataka chakula, mwili kuwa na chakula kila wakati. Na unajua siku hizi tunakula sana. Asubuhi tunakula, saa 4 tunakula, saa 7, saa 10, saa 12 na usiku. Tunachukua mwili yetu kama store ya chakula. Usikija deposit chakula. Wacha chakula ikae huko. Mwili yako kula wakati mwili yako inataka chakula. Inaitisha chakula. Na ndio maana imekuwa routine. Saa 7 ikifika lazima nikule. Saa 4 kuna chai, na wale wanafanya kazi saa 4 chai ni ya bure. Wanaenda kunywa tu. Sio maana we have to see what we need to do. Na siku hizi naambia watu wakuwe na intermittent fasting. Intermittent fasting, you can una select siku moja. Najua ile fasting ya kanisa ni ile fasting ya mwili yako. Sawa. Unachukua siku moja, leo skuli. What's kufa siku moja from 6 to 6, because when you starve like that, the cancer cells starves and they die. When you starve like that. Na kuna ile tunasema 16 hours of fasting. Unakula jioni na ukule mpaka saa 7 in between ukuli kitu. That's very good, because at that time the cancer cells, if they are there, they are fasting and they die very fast when they fast. And that's what we are advising people, so that you can be able to reduce your weight. That will be good. Yes. So kwa nimeelewa kitu. Kwa hivyo usipokula sana, the cancer cells hazina cha kukula. Exactly. So zinakufa. Exactly. Na kumbuka kwamba kila mtu ako na cancer cells. Everybody produces abnormal cells. Na zinatoka kwa mwili zikikosa chakula. Lakini siku hizi zinakuwa, manake unazipatia chakula ile inakuwa. They are weak cells which they die very fast. Manake unaipatia chakula mzuri inakuwa. Na ndio unakuona mtu ana saratani, saratani inakula chakula yote ya mwili. Ukinyima chakula haikui. So umesema mwirare ni waigwa kila mtu ako na cancer cells. Yes. But sasa sisi ndio tutaweza kufanya labda zife ama zife. Yes, that's how it is. Okay. They are removed from the body by a process called apoptosis, mopping out of abnormal cells. And these abnormal cells, they are not mopped out of their body because we are giving them sugar, and because they grow in sugar. And that's why the more sugar we eat, sukari mingi tunakula, hiyo ndio shida. Yes. Kulingana na vile tumeongea, naona kwamba diet is, I think ndio major factor ina contribute. Diet, chakula. That's where the problem is. Hakuna shida nyingine. Na ndio maana tumeacha ile chakula ya original wa Afrika. Sasa kuishi tunakula ya western. Na hiyo shida iko. Okay. Yes. Sawa. Daktari umetufunza mengi. Najua mtazamaji amejua mengi kuhusu cancer. Na be assured tutakuja tuongee mengi kuhusu cancer. Cause cancer najua ni mingi. Ni mingi sana. Leo tumeongea kuhusu cancer ya There are more than 200. Every part of the body can have cancer. Every part of the body. Kila kitu. Kila mahali. Mpaka jicho. Oh yes. It's in fact jicho. The cancer of the eye is cancer number 4 in children, especially boys. Wow. Yes. Yes. Mwirora lino we igua niyo nani mwenyewe niyo ajeri wake kine makite tondu niyo kwina cancer mithemba magana meri. Cancer mithemba magana meri. Koguo ni wega mwiroreri tugatwikaga
agukoragwo tukirora mwiri witu no gacokagiria Ngai ngatho ati nima wokira wena ugima mwega wa mwiri na riu tugithie na mbere na kana tugikinya thiini wa mwisho wa tabarire no itu ya umuthi ni kwenda ndagitari atwire ni atwira ni atuka gutwira umuthi ati mweri uyu mena mauga kwatuika ni World Cancer Day today. World Cancer Day muthenya wa umuthi 4th of February 2020 na hihi ri meta eta ndagitari mutumana uri okoragwo menyete maundu megie cancer generally cancer tutikuga ya nyondo muthi tukwaragia horo wa nyondo no ni aiga ni akoragwo with the 200 makiria ma magana meri cancer magana mithemba magana meri eke hihi ndagitari mutuma atwire atiriri uguteithika atia hatari marihi daktari labda utaweza kuambia mtazamaji wangu kuna mwenye ana shida anaona kama ni kweli ako na huu uvimbe na anaogopa labda na tunasikianga cancer is one of the most expensive disease in the world. Right. Na nimesikia una habari nzuri tulikuwa tunaongea off air ukaniambia labda ambia mtazamaji wangu labda kwenye anaweza pata ya matibabu. Right. Kwa hivyo saratani sio expensive, sio sana. Na siku hizi sana wale wako na NHIF. NHIF inawasaidia kulipa. Kwa hivyo ukiwa na saratani, ukiwa na shida na vile unaweza kutupata, manake wanajua watazamaji wengi wanauliza unaweza kutupata wapi. Tutakuwa sisi tuko South Sea in Nairobi, tunaitwa The Best Hospital, we are in South Sea na tunafungua kila wakati, we are 24 hours na also tuko we are also in Mombasa. We know kuna watu wengi wako Mombasa, we are in Mombasa in Tudor, we are in Tudor in opposite Technical University of Mombasa, ile ilikuwa inaitwa Mombasa Polytechnic na tuko hapo kila wakati. Na mwezi huu wa pili ndio mwezi ule tunahimiza watu juu ya saratani na tutakuwa na matembezi, that's cancer walks. Na hizi cancer walks tukiwa na cancer walks tunaangalia watu bila malipo. Tunaangalia watu bila malipo. Na tutaanza hiyo exercise kutoka tarehe 15 mwezi hii mpaka tarehe 28 mwezi hii. Ukikuja The Best Hospital Tudor, ukikuja The Best Hospital South Sea, utaangaliwa saratani ya matiti bila malipo. Utaangaliwa saratani ya cervix bila malipo na utaangaliwa saratani ya prostate kwa wanaume bila malipo. Na hiyo tumeshafanya. Kuna watu wengi sana ambao wametusaidia na sisi kama hospitali tunataka watu wengi mwezi hii wakuje ndio tuangalie. Na matembezi yetu itakuwa Nairobi on 29th kutoka na Uhuru Park. Itakuwa Mombasa on 29th kutoka Tononoka Grounds. Itakuwa Machakos kutoka ACK Church on 29th the same day. Itakuwa Thika kutoka MKU University at the Arena. Tutakuwa siku hiyo moja na sana tumeshakuwa na watu wengi sana na kuna watu wengi sana watakuja siku ndio tutembee. Na hiyo siku watu wanatakana wakuje na t-shirt. Na t-shirt itapatikana The Best Hospital in Mombasa, The Best Hospital in Nairobi. Na sana kwa mashule maana kuna sana mwaka hii tuna focus to the children. Manake watu wale wako 50 years cancer sio mingi sana. Between 20 and 50 itakuwa kwa wingi sana. Watu wale wako 15 na below watakuwa na saratani mingi sana. Manake wameanza kukula vibaya mapema. Watu wale wako 50 years and above walianza kukula vibaya baadaye. Wale wako 20 years na 50 years walianza kukula at least after some time. Lakini watoto wetu wale wako 5 years, 13 years, 15 years tulianza kuwapatia chakula mbaya mapema na saratani itakuwa kwa wingi sana. Kwa hivyo tuna focus on schools ndio watoto wakuwe wanajua saratani itakuwa problem to them when they grow old. Na ndio maana tuna focus on schools. Kuna shule mingi sana ambao itaparticipate katika ya matembezi yetu na nao tutawapelekea t-shirts kwa mashule yao. Watu wazima watanunua the t-shirts from the hospital. Na t-shirt is only 1,000 every t-shirt. Na hiyo t-shirt hiyo pesa tumesha pata kutoka kwa cancer walk. Pesa mingi sana inaenda kwa awareness na screening. Tunajua kuna ugonjwa kidogo ambao tunalipia wale wana saratani na hawezi kulipa, tunawasaidia. Na ukitaka kunipata namba yangu ni 0722 801 299 0722 801
299. That's my direct number. That's my Safaricom. And my Airtel number is 0734 801 299. Hiyo ukitupigia na hiyo iko hata tuko kwa WhatsApp. Ukitaka kuingia kwa WhatsApp, manake nikaona WhatsApp groups, na hiyo WhatsApp group tunaambia watu mengi juu ya saratani sana at this month of February. Asante sana. Aya, Dr. Mwachuma, nimefurahi sana, barikiwa sana, na ninajua mtazamaji amesoma mengi sana kuhusu saratani, na tutakualika ndio utueleze haya na mengine mengi, kwa sababu it's true watu wana maugonjwa huko nje, lakini lazima tukiwaelimisha na tuwaambie, tunajua kuna moyo mmoja ama mbili itakuwa saved. Nimefurahi sana Dr. Mwachuma. Thank you muno mwirori wa Gikuyu TV ni gutwarana na ithuĩ kumaria twanjĩrĩirie tabarĩra ĩno, na ngaigua ngenete mũno na ndĩkĩte nĩ ũndũ wa kwaga gũthiĩ ceceni ingĩ, na ndikanaga gũkwĩra ũguo tondũ nĩ njũĩ nĩ nyingĩ mũno, na ngaigua ngenete mũno nĩ ũndũ wa kũnyitana na niĩ, na nĩ ngũkwĩra tũgacemania haha rũciũ mũthenya rũciũ mathaa ta maya, tũkĩerathera maingĩ na rũciũ nĩ tũgakorwo tũkĩarĩria mĩrimũ ĩngĩ ngũrani. Thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Gikuyu TV. Niĩ njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.